I cannot have sex or make love or sleep with a wife material. If I do one, and I know, if I do one, watajua, hey, una waste time yetu hapa, na wewe ushapata bibi. So, sijaifanya hivyo. Shakila, alisema tuko na kimapenzi? Paka mimba ikaingia. Cheki wicho, tumeplug hapa Plug TV maze, ya Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa, ama ni the world. Na saizi una watch Plug TV maze, ukicheki logo unajua, kuna news, ama kuna breaking news, ama kuna ohondo, ama namna gani. Kama president nasema, make sure you don't touch that. Ndayo! Bali, na juzikati tutumeboro kwa Machakos, ya atua, nini, shokali ya Amapiano, how was it? Amapiano ilikuwa nzuri sana, ila mimi ni mzee bwana naipenda but sijaelewa kabisa. But juzi nimekuona umepiga dance style moja kali pia na dance. Mimi dance mnoma sana. Mimi ni kwanga dancer, ni kwanga acrobat kwanza. So mimi ku move ni rahisi sana. Yeah. Kabla nifanye comedy ni kwanga nafanya wale wanatwaje wale acrobat wana miguu refu. So naelewa sana dance. Yeah. Okay, pia nimekuona story ambazo zimeingia town juzi pia ulipatiwa balozi pale Temeke. How does it work? Si lazima mtu awe citizen wa TZ ndio kupata balozi kama hicho. Unajua sasa Tanzania na Kenya ni kitu kimoja. Yeah. Hata si nani president wa Tanzania alikuja akasema wako na suluhu na sisi tuko na uhuru. Sisi tuko na uhuru wa kwenda TZ. Na wako na solutions, wako na suluhu anaweza kutuletea. So pale Temeke niko na show next Saturday, ni show ya kihistoria. Mimi nitakuwa mcheshi wa kwanza Afrika kujaza stadium pale nchi yenye si kwetu vile. So itakuwa 17th, itakuwa pale Temeke, ni kama Kasarani tu lakini ile inaitwa Uhuru Stadium. So ule mayor akaona ni kitu kubwa, akaniomba kama naweza kuwa ambassador wa Temeke. Manake Temeke ni kama kusema South Sea, mali Red sana alitoka, sijui Isa, pale ndio kina Chege, ushaelewa. Chege, TMK family, kubwa Fela. So kwangu ni it's a big honor. Yeah. It's a big honor. Kuna hizo sifa sana za kujaza stadium. Na record. Kipi cha tofauti ambacho watu watarajie kutafanya pale Temeke? Na siwezi kuambia pale kutakuwa ni maajabu kushinda Musa. Manake stadium tu tukifanya Kasarani tukienda Nyayo lazima kuwe ni juu. Lakini kuna lot of surprises, yeah. Na alafu this is historic. It's Tanzania. Yeah. Si Kenya, ushaelewa. So lazima kuwe ni kubwa. Watu expect a lot of surprises. Vitu wajaiona sio Afrika, wajaiona duniani, ushaelewa. Yeah. It's only 11 days from now. Okay. So wataona tu. Yeah. And of course tumeingia hapa tupate na shughuli fulani ambayo nice nimepata ndio hapo kwamba inahusu Yes. Mental health imekuwa ni issue sana kwa wasanii. Kwa vijana lakini sana kwa wasanii. Kama last year peke yake tume lose 4 comedians in 1 year. Big comedians. Ilikuwa na huyu Njenga Mswahili alijirusha mbele ya train, yeah. Tulimpoteza AKA, tukampoteza huyu Mkamba rafiki yangu. Kama 4. I lost my own brother. Yeah, our first born. To alcohol addiction but ileletwa na depression. Nilikuwa na watch that even jana juzi kwa Churchill show. Akisema ali suffer the longest time na depression. So nimeona ni issue kubwa, ni kama pandemic kushinda hata corona. Manake kuna pressure mnatuwekea kama media, kuna pressure tunawekewa na mafans, yeah, kuendesha gari fulani, kuishi mahali fulani. So after some time inakuwa ni issue, shele. Mm. Na kwa wasanii wenyewe, how would you advise them? Tufunguke. Hii ninafanya naitwa tufunguke, hii campaign. Tufunguke, tuongee tu. Ukiwa na issue usikufe ndani. Ongea, sema mazee mimi sijakula siku tatu. Mimi mazee sijalipa rent, ama mimi mazee. Watu hawajakuwa na shows. So
watu wajakuwa na shows tangu last year. Shows nimekuwa kidogo kidogo. Wengine wetu tunajisukuma bana, tunajisukuma kabisa. So nataka wasanii wafunguke, waongee, alafu pia tukue open, mshaelewa. Juu watu wanaona aibu saa zingine, mshaelewa. Yeah, and of course kama ni mtu ambaye nakufuatilia kazi zako sana, naonaga kuna mafunzo specific tu kuna shoot nao. Why is it that how utafuti wengine ambao unaweza ukashoot nao ama umeamua tu? Ndaanza kutafuta mabinti. Leo nimepita hapo town nimeona mabinti re. Kenya kuna wasanii warembo sana. Kenya kuna wasanii warembo kushinda TZ hata popote. So mimi pia hapo mwenye challenge. Ndaanza kutumia wasanii tofauti tofauti. Lakini sasa watu wataanza kusema, ah, sasa huyu anapenda wasichana, huyu chelewa. But lazima tusupport industry. Kama ni vixens, kama ni dancers, hiyo ni challenge itachukua. Manake recommend hapa kutoka flat. You can shoot your wife Mahiro season 1. Kuna vile kutokea kitu kwa kwa telefoni au sema usiara kwa page na hao wana dada wote. Unajua bro, akina dada ni tofauti na wanaume. Na ukiwa katika nyumba moja na wasichana 15, there's a lot that goes, but I've never told you this. There's a lot that goes on in that house. Remember, I'm one man, apart from I have two cameramen and one sound guy. And si umaliza recording around 10 p.m. watu waenda kupumzika. Now from the moment production ina shut, nabaki na wasichana because I am their host, yeah? Sasa wanawake waliumbwa tofauti, yeah. So for this for wife material to be successful, I cannot touch or I cannot show that I favor one girl or I prefer one girl to the rest. Hiyo show itaisha hapo, maana wanawake they are very sensitive. Nikilala na huyu msichana leo, hata nijifiche tulale kisiri, wale watajua. Sijui wanawake wanajua vipi, wata sense au ili kuna venye wame connect. So I try to avoid to not show to favor one girl or to I cannot have sex or make love or sleep with a wife material. If I do one and I know, if I do one, watajua hey, una waste time yetu hapa na wewe ushapata bibi. So sijaifanya hivyo. Shakila, alisema tuko naye kimapenzi. Ah, mimba sio lazima umfanye kimapenzi. Anyways, pia kuna story fulani juzi ya Bahati ambapo alikuwa anazungumza na wanahabari kwenye airport na akasema kwamba Eric Omondi aje kusema wasanii wa sasa hii Bahati iko trending 1, 2, 3, 7 and 9 na ukamjibu pale ukamwambia kwamba bado wewe ndo the president of comedy. Eric Omondi amekuchea sana kwenye trend ya kwa tuna tips hii. Okay. What happened when it comes to online participation? Na kana kwa bume zama sana pale YouTube. Yes, YouTube sio Insta. Unajua kazi ya president, kazi ya uhuru ni kuhakikisha watu wanafanya kazi. Awe ni minister, awe ni deputy. Hiyo ndio kazi ya president. You are the head of the nation, or the head of the state. You are the top of Kenya. So mimi kama president of entertainment hapa Kenya, mimi ndio mkuu wa entertainment hapa Kenya. Iwe ni comedy, music, acting, ni Eric Omondi ndio ako pale juu. Umeshaelewa? Hata juzi Mutua, si kama mlisikia? Mutua aliongea akasema, "Oh, Eric Omondi, you don't have to do what you and Naivasha." Akaulizwa kwa nini unasema Eric Omondi? Akasema, "Nikisema Eric Omondi namaanisha industry." Yes. Yeah? Shagi yako Kenya? Bado anaimba, anaimba reggae bado. Bombastic, color fantastic. Ni Shagi yupi? Brother Shagi from Nigeria. Brother Shagi from Nigeria. Nimeonyeshwa na plug hiyo clip pale. Na wasanii mara mingi tunapenda tukiwa na utani ama tukipigana pale, ni rahisi usikie msanii anasema juu mwingine. Na imekuwa ni trend. It's something that has been known from time immemorial, msanii kujifanya ajue mwingine na namjua, umeelewa? Lakini kusema ukweli mbele ya Mungu, na mimi namtii Mungu na nampenda Mungu, bila utani, bila usanii, bila kiki, simjui Shagi. So
Rarashagi itabidi ameongea na timu yangu na sifanya hapo kwa Kenya. Arudi Nigeria, atafute email iko pale kwa Instagram yangu. Atume email, ya, alafu tusome hiyo email tujue tunataka collab aje. Na pia asijaribu kukolabo na comedian wote hapa Kenya bila my permission. Ya? Wezi toka kule ukuja hapa uanze kufanya biashara kabla hujongelesha serikali. Shelewa ya nchi. Hiyo ni utaratibu wa nchi. Sasa mimi nikisema mimi ni president iko na lot of comedy but pia iko na lot of government, ya? So kabla fanya chochote na anyone, iwe ni Butita, Mulamwa, Mamito, Blessed Jugush, Flaco, asijaribu. Akuje achukue cheti, achukue permission, apewe hiyo permission ya kufanya hiyo kitu. Otherwise haitaenda mbali. Jimu tarejea. Kusema kweli Jimu mwili ilipotelea pale wa Nakuru. Yeah, na I hope mnaelewa hiyo stress, yeah? Handling one with all due respect. Handle mke mmoja ni mimi kwa mwana wa team is very good. So pale Jimu nakuja na discipline. Lazima ukule saa fulani, ukue Jimu saa fulani, ukule kitu fulani. So ukimiss kidogo, alafu mimi mwili yangu ni originally ni mdogo. Lakini narejea Jimu from this. Yes. Mm.